Tanzania e bana, moja kati ya nyimbo moja kali sana bana. Huyu mshikaji ukimsikiliza wakati kwenye kipindi The Hits, hauwezi ukaamini kabisa kwa baniye, lakini moja kati ya mtu ambaye anazidi kufanya vizuri kabisa, alafu pia anazidi kusimamia haki yake kuhakikisha kabisa ya kwamba kila mmoja anazidi kufunguliwa kupitia nyimbo nzuri ya baraka. Naitwa Walete Walete, moja kati ya nyimbo ambayo inazidi kubariki walio wengi, inazidi kufanya jamii inazidi kuamini ya kwamba bado Mungu yupo na anazidi kutenda maajabu katika maisha yetu. Lakini pia kuna vingi sana ambavyo vinazidi kuendelea. Bana, mimi niachana balozi, alafu nikupe kubwa kuliko. Tayari dakika ni 8.